mwaka 2010 kukaja hii katiba mpya, na nakumbuka wapwani wote tulisimama kidete hivi kupitisha katiba mpya. Kwa sababu gani? Kwa sababu katiba ile ilikuwa inangatua rasilimali kutoka Nairobi kuileta mashinani. Lakini kuna watu ambao walikuwa hataki pesa ije Kilifi, hataki ije pwani, hataki ije mashinani. Wakaipinga ile katiba. Wakasema tubaki na ile ile ya kwamba kila kitu kibaki Nairobi. Na yule ambaye aliongoza kikosi cha kupinga katiba ya ugatuzi, yule ambaye aliongoza kupinga pesa isije Kilifi, yule ambaye aliongoza kupinga pesa isije pwani mwaka 2010 ni rafiki yangu Deputy President Ruto. Yeye ndio aliongoza kikundi cha no. Kenya ingemsikiza Mheshimiwa Ruto saa hii, hatungekuwa hapa kuzungumza hii barabara. Tungemsikiza wakati huo, saa hii, hii maendeleo mnayoona kupitia kwa county ingekuwa ni hadithi. Lakini focho na tembe zera top one. Tukasimama kidete na tukapitisha. Tukapitisha katiba ya mwaka 2010. Leo hii maendeleo ya Kilifi tunaipanga wenyewe, tuna bunge letu, tunazindua miradi wenyewe. Faida si faida? Ni faida si faida? Je, tungemsikiza Ruto mwaka 2010 tungekuwa wapi sahihi? Tungekuwa wapi sahihi? Sasa angalau tulipata mwaka 2010 pesa 15%. Baada ya counties kuwa hapa kwa zaidi ya miaka 8, tunaona majukumu ya county ni mengi kushinda pato. Tunataka kuregelea ile katiba ili kuzipandiza zile pesa kutoka 15% mpaka 35%. Hataki tena Ruto. Hataki tena. Tena kaunti yetu alipinga. Tuongeze pesa, hataki. Anatupangia mazuri bwana.